naitwa Imani Mtelekezo, ni mmoja muhifadhi katika makumbusho hii ya urithi. Makumbusho hii ya urithi ni makumbusho ya historia na utamaduni. Unapokuwa hapa unajifunza vitu vingi. Historia inazungumza maendeleo kipindi cha wakoloni wa Kijerumani na Uingereza, Tanga jinsi ilivyoendelea, lakini pia vile vile unakuja kujifunza masuala ya utamaduni ambao upo hapa, ni utamaduni wa Waswahili, utamaduni wa watu wa pwani ya Afrika Mashariki. Utamaduni wetu unafanana. Ukienda Zanzibar, Bagamoyo, Mombasa, Tanga, utakuta Dar es Salaam, utakuta utamaduni hautofautiani sana, kwa sababu utamaduni huu ni utamaduni wa dini ya Kiislamu, ambao utamaduni huu ulikuja kipindi cha kibiashara. Kwanza biashara kutoka Mashariki ya Kati na mbali, na vile vile ilikuja biashara kipindi cha Sultani wa Zanzibar. Basi utamaduni huu unafuata maeneo yote ya pwani, na vile vile hata ukiangalia lugha ya Kiswahili, ukiangalia Tanga ina lahaja katika lugha ya Kiswahili, kwa sababu Tanga ina lahaja ambayo inatambulisha lahaja ya Mtangata. Na kwa hiyo Tanga ni sehemu ambayo mnakuja kuangalia utamaduni wa Mswahili, watu wanavyoishi zamani, asili ya Mswahili bibi inapatikana katika pwani hii ya Tanga. Kwa hiyo historia ambayo tunazungumza hapa ni historia ni pamoja na jengo lenyewe. Jengo lenyewe hili limetengenezwa mwaka 1890. Ni kipindi cha utawala wa Kijerumani, lilikuwa likitumika kama sehemu ya ofisi na makazi ya Province Commissioner kipindi cha utawala wa Jerumani, na jengo hili limetengenezwa kutumia raw material malighafi ambazo zinaitwa matumbawe. Matumbawe ni mawe ambayo yanapatikana baharini. Yalitumika raw material hii kwa sababu raw material hizi, jengo hili liko jirani na bahari. Ukitumia malighafi nyingine inakuwa ni halitoweza kukaa kwa muda mrefu na litaweza kusidumu sana, na kama ukitumia raw material ambayo yana uhusiano na masuala ya bahari. Ndio maana walitumia raw material ambayo ni matumbawe. Matumbawe ni mambo yanapatikana baharini ambayo yanaweza kuhimili hali ya hewa ya bahari. Ndio maana walitumia katika kujenga jengo hili, utumikuwa ni matumbawe, udongo wa mfinyanzi, chokaa na mchanga. Na katika nguzo ya jengo hili hawakuweka nondo kama ilivyo majengo ya kisasa, wameweka matumbawe hayo, udongo na chokaa, na kila kitu katika jengo hili ni original. Hata hizi tiles ambazo zinaonekana hapa ni tangu 1890 na bado kiwanda chake kinafanya kazi, ambayo tukiko Ujerumani kinaitwa Vierendorf, na ambayo ndio kilizalisha tiles hii ambazo tunaziona hapa, na ziko katika hali nzuri, hazichubuki. Na ukiangalia vitu vingi ni vya asili, mpaka hiyo milango ni asili ambayo ipo katika jengo hili. Madirisha ni asili, hatujabadilisha kitu. Ambacho tumebadilisha ni vitasa tu, kwa sababu vinaleta punguzo kapotea, mnatokake na badilisha, lakini hatujabadilisha milango na vitu vingine. Kwa hiyo vitu vingi sana ni vya asili katika jengo hili. Na lakini katika kujenga jengo hili pia waliweza kuzingatia masuala ya kiusalama. Usalama manake jengo hili walitengeneza, kuna kitu waliweka kinaitwa watch tower, ni kwa ajili ya askari kukaa kuweza kuchungulia lango la kuingilia, kuweza kutoa taarifa kulikuwa kuna chochote kile. Basi hilo kitu walizingatia masuala ya usalama, waliweka watch tower. Na ukiangalia baada ya Mjerumani alikuja Mwingereza, na lengo la kuja huku ni kwa ajili ya kucolonize, ni kupata raw material kwa ajili ya kuendesha viwanda vyao Ulaya. Ilikuwa raw material hizo ilikuwa ni masuala kama vile Mjerumani alikuja kuanzisha vilimo mbalimbali. Kwa kilimo ni kilimo cha mkonge. Kilimo cha mkonge ni kwa ajili ya kupata fiber zile nyuzi kwa ajili ya kuweza kutengeneza kamba kwa wakati huo. Hilo lilikuwa ni dhumuni kubwa la kuja huku, kuja colonize kwa ajili ya kupata raw material kwa ajili ya kuendesha viwanda vyao. Lakini pia walikuwa na viwanda kama vile masuala ya chai, kahawa, na maeneo mbalimbali walipokuja waliweza pia kulima kahawa. Kama mkoa wa Kilimanjaro kulikuwa kuna kahawa kule, na sehemu nyingine waliweza kulima maeneo Usambara kalima chai. Lakini haya mazao ambayo yalikuwa kilimwa yaliweza pia sasa kufanyabisha, wakatengeneza miundombinu ili iweze kuyasafirisha kutoka sehemu zinakolimwa mpaka kwenye sehemu ya bandari kwa kuweza kuwasafirisha kuwapeleka Tanga. Kwa hiyo moja miundombinu ambao ni maarufu ambao walitengeneza ni miundombinu ya reli. Reli ambayo iko Tanga ni reli ya kwanza kujengwa nchini. Reli hii imetengenezwa mwaka 1893, ilikuwa inaunganisha Tanga na Kilimanjaro. Walikuwa wakitumia kwa ajili ya kusafirisha kahawa kutoka Kilimanjaro kuileta mpaka Tanga kupitia bandari ya Tanga na kuweza kuisafirisha kwenda nje. Kwa hiyo waliweza kutengeneza miundombinu kwa sababu ya kuweza kusafirisha zile raw material ambazo walikuwa wakihitaji. Na bandari pia ni bandari kongwe, ambao bandari hii ilikuwa inatumika kama lango la kuingilia kutoka Ujerumani, lakini pia vile vile pia bandari hii ilikuwa inatumika kwa ajili ya kusafirisha zile raw material ambazo wanazihitaji. Na bandari hii iliplaniwa kuwepo tangu 1884-85 katika mkutano wa Berlin, lakini bandari hii ilianzishwa rasmi mwaka 1888.